Tumerejea baada ya matangazo mafupi kuendelea kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo, na kubwa kuliko tuanzie hapa nyumbani. Hapo jana ilipigwa mechi ya fainali ya Kombe la Mapinduzi ambapo Dar es Salaam Young Africans amefanikiwa kuibuka na ubingwa baada ya mechi kuisha kwa dakika 90 bila na kuongezwa dakika 30 mechi pia ilishe bila, na matokeo ya mikojo ya penalti 4-5 ziliamua Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ubingwa wa kombe hilo, na hii ikiwa ni mara ya 3 kwa Dar es Salaam Young Africans kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Na kwako H Malika, tupate tathmini ya mchezo mzima. Mchezo wa finali kwa ni mchezo aina gani kwako H Malika, sauti ya madili? Kwanza mchezo ulikuwa na ladha halisi ya dabi, kwa sababu ukiangalia ni dabi ambayo ya Mzizima dabi, lakini imehamia tu katika visiwa vya Zanzibar kule katika uwanja wa Migombani. Lakini ni mechi ambayo ilikuwa na ile ladha halisi ya kuwa ni finali, kwa sababu tumeshuhudia, lakini mechi ilikuwa na mabadiliko ya mbinu za walimu katika dakika kwa dakika. Tukiangalia kipindi cha kwanza walimu waliingia na mbinu ya kukaba, kila mmoja alikuwa na mbinu ya kutaka kumsoma mwenzie. Tukianza na Florey Beng kama ilivyo tabia yake ya kukuacha kwanza kipindi cha kwanza umiliki mpira, lakini anakuwa na kusoma katika kipindi cha pili. Kwa hiyo Young Africans pia na vile Pedro Gonçalves ameamua kuja na mfumo huo hapo kuwasoma wapinzani, akiwa anakuja zaidi na mbinu alikuwa amekuja zaidi kukaba. Lakini ukiangalia nacha watu ambao walikuwa wanatumia, mfano viungo ambao ameanza nao, kwa mfano ukiangalia katika eneo la pembeni alianza kumtumia Shadrack Isaka Boka, lakini pia kule alikuwa anamtumia Kibwana Shomari, ambapo ukimwangalia ni mzuri zaidi kwenye kukaba. Lakini pia ukiangalia huku kulikuwa na Dickson Jobu pamoja na Ibrahim Baka, lakini eneo la katikati alimweka Musa Bala Conte ambaye kiuhalisia ni kiungo mkabaji, na tulikuwa tunaona alikuwa anashuka chini kuunganisha kiungo cha chini, lakini pamoja na backline ya Yanga. Lakini pia ukimwangalia Duke Abuya ambaye naye ukimwangalia kiuhalisia ni kiungo ambaye ni mkabaji, kwa hiyo yeye alikuwa anatengeneza ile combination yeye na Musa Bala Conte, huku wachezaji wawili Maxim Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua akiwa ameachwa kama free agent uwanjani, wanacheza maeneo yote ya uwanja. Kwa hiyo tulishuhudia mchezo ambao ulikuwa na mbinu mbaya, lakini ukiangalia kwa Azam na wenyewe walikuwa na mfumo wa kuja kukaba zaidi. Ukiangalia kipindi cha kwanza walikuwa nyuma takriban watu 5 na kumwacha Kitamba la bola mbele kule, lakini pia wakiwa wanatumia zile mipira ya half space kwenye kutengeneza nafasi, lakini imeonekana kwamba Yanga walikuwa vizuri kwenye kuintercept mipira kama hiyo hapo. Lakini mchezo kwa ujumla ulikuwa na mbinu mbalimbali, lakini kipindi cha kwanza mpira ulikuwa wa kukaba zaidi, lakini kipindi cha pili walivyoingia dakika ya 70 walimu wakaanza kufanya mabadiliko. Tuliona Young Africans akafanya mabadiliko ya kumtoa Max akaingia Dibon John ambaye tuliona alikuwa anatengeneza baadhi ya nafasi mbalimbali. Hata ukiangalia katika matukio mbalimbali yamefanyika, Dibon John alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesababisha. Lakini Azam FC na wenyewe akafanya mabadiliko, akatoka Kitamba la bola akaingia mshambuliaji mwingine, lakini akatoka James Kamiko akaingia Sadio Kanuti. Lakini pia Young Africans na kwenyewe alitoka Maxi, alitoka pia baadaye akaja kutoka pia Prince Mpumelelo. Lakini hapo kwako H Malika, sauti ya madili. Yes. Ilistahili kwa mechi ya finali? Yes, ilikuwa ni mechi ya finali kiuhalisia, lakini ijapokuwa ni mechi ambayo imekuwa na ushindani mkubwa, pamoja na kusema kwamba Yanga alikuwa na full squad nzima, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Young Africans walikuwa wamekamilika kila idara. Lakini ukiangalia Azam FC kuna baadhi ya nyota hawakuwepo. Ukiangalia katika safu la katikati pale kulikuwepo na Faisal Salum kuonekana, lakini pia kulikuwa na wachezaji wengi tu kina Nado, kina Saaduni hawakuwepo. Lakini Young Africans ukiangalia yupo Pacome, yupo Maxi, yupo Dube, yupo Ibrahim Baka, kila mchezaji yupo, lakini mechi bado ilikuwa ni ngumu. Lakini katika eneo la Azam FC Storms au Aishi Manula, kwa sababu kwangu mimi ningepewa nafasi ya kumpa mchezaji bora jana ningempa Aishi Manula, kwa sababu alikuwa na top performance na ameonyesha kwamba yeye ni yeye Manula. Asante sana H Malika, sauti ya madili. Lakini kwako turudi Masas Finest. Nice. Mchezo jana ulikuwa na matukio mengi, uligubikwa na matukio mengi mazito, na tukio moja wapo ni tukio la kadi nyekundu dakika ya 72 kwa Sheikh Diakite. Unaona ilistahili kuwa kadi nyekundu kwa tukio hili ambalo lilifanya Sheikh Diakite dakika ya 72 ya mchezo? Sahihi kabisa, ilistahili kuwa kadi nyekundu. Kwa nini ilistahili kuwa kadi nyekundu? Ukiangalia Sheikh Diakite alikuwa na kadi ya njano na amekwenda kumchezea Mazambi. Kama sikusei alikuwa ni bwana Nzengeli Maxim pia sofa. Kwa hiyo kosa amelitenda mwanzo, ametenda tena kurudia kosa. Maana yake ukipewa kadi ya njano maana yake ni umefanya utovu wa nidhamu, unastahili kufanyaje? Kuadhibiwa. Usifanye tena, yeye ameenda kufanya, ameadhibiwa kadi ya njano ya pili na apata kadi nyekundu. Alistahili kupata kadi nyekundu. Huyo ni nice akimaliza hivyo, kwa alistahili kupata kadi nyekundu Sheikh Diakite kutokana na mchezo ambao alimchezea Maxim pia Nzengeli. Lakini tukija kwako Abdullah, tuangalie
uimara wa Azam FC katika mchezo wa jana ulikuwa maeneo gani ya uwanja ambapo inapelekea mechi inaisha dakika 90 bila, lakini pia mechi inaongezwa dakika 30 za nyongeza na mechi pia inaisha bila na mdau wa Azam akiwa pungufu mchezaji mmoja. Unadhani uimara wa Azam ulikuwa maeneo gani ya uwanja? Yani ni kwamba uimara wa Azam FC ulionekana maeneo yote, wamecheza kitimu. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao wameenda nao katika kikosi cha jana ni wachezaji ambao hawana profile kubwa kabisa, hawana majina makubwa. Ukiangalia wachezaji ambao wapo kwenye first 11 kama tulivyozoea, kwa maana kwamba kina Faisal, kina Edinado hatukuona katika kikosi cha jana. Kwa hiyo kidogo profile ya wachezaji wa jana ilikuwa ni ndogo ukilinganisha na Wayanga, lakini yote kwa yote vijana wamepambana yani kucheza kitimu zaidi katika eneo la juu, katika eneo la kati na katika eneo la ulinzi. Ila eneo ambalo mpaka sasa hivi yani naamini kwamba wangekuwa ni dhaifu kiasi hicho, basi wangeadhibiwa na hiyo mechi isingefikia hata dakika 120. Eneo la goalkeeping, yani amefanya vizuri sana goalkeeper Aishi Manula, ameonyesha kwamba yeye ana uwezo mkubwa na katika mechi hizi ngumu kama finali kwa hajaanza leo wala jana. Kwa hiyo nadhani eneo Azam wamecheza kitimu zaidi katika kila eneo. Isitoshe dakika 72 wamepata tukio la kadi nyekundu, lakini wameonyesha uimara wao kitimu zaidi mpaka kufikia dakika 90 zimeisha, na isitoshe wameongeza dakika zingine na zimeisha pia, hawajaruhusu bao. Kwa hiyo nadhani wamecheza kitimu na walikuwa vizuri katika maeneo yote. Wanaenda kwenye mikojo ya penalty ambayo mikojo ya penalty haina mwenyewe. Huyo ni Abdullah akimaliza hivyo, lakini tukija kwako tena H Malika, sauti ya maadili. Tunaona dakika ya 115 Azam wana Dar es Salaam Young Africans wanapata mkojo wa penalty, na penalty anapewa Pacome Zouzoua na Aishi Salum Manula anafanikiwa kusave penalty ile. Yeye kwenye penalty hii utamsifu Aishi Manula? Unaweza tukamsifu Aishi Manula? Kwanza tukiangalia kwanza na tukio lenyewe la penalty lilivyotokea, kwa sababu ukiangalia kulikuwa kuna mijadala mbalimbali, wengine akidai kwamba mwamuzi amekuwa na maamuzi ya ghafla ya kutoa penalty, lakini ukiangalia kiuhalisia ilikuwa ni penalty, kwa sababu ukiangalia ile pasi aliyopiga Mwanengo alikuwa ni Mwanengo ile kumwekea alimwekea Pacome Zouzoua kwenye half space, akajikuta anaenda kucommit foul. Kwa hiyo ilikuwa ni clear penalty ya wazi, lakini sasa kwenye kupiga penalty pale unaweza ukasema ukasema kwamba Pacome hakupiga penalty vizuri. Alipiga penalty vizuri, lakini utulivu wa golikipa ndio ambao umeamua ile penalty, kwa sababu golikipa kama golikipa ameweza kumsoma mpinzani wake na ameweza kutuliza ile pressure. Kwa hiyo penalty ilikuwa ni nzuri, lakini mimi naweza nikamsifu mlinda mlango kwa alichofanya. Lakini tukirudi kwenye ile tukio la kadi nyekundu ambayo alipata Azam ya Kite, ilikuwa kwangu mimi ni kadi ambayo iliona ni uzembe, ni kadi ya uzembe, kwa sababu ukiangalia ameenda kucommit foul maeneo ambapo kulikuwa kuna walinzi wawili walikuwa wamebaki nyuma yake. Kwa hiyo ameenda kufanya foul ambayo anaenda kuicommit timu, anaenda kuisababishia timu kuwa na impact. Kwa hiyo kwangu mimi niliona kama aliweza kuwa cost wenzie, japokuwa ukiangalia Azam FC pia waliona kuzidiwa katika eneo la katikati, ndipo wakaanza kutumia mipira ya pembeni, kwa sababu ukiangalia Young Africans eneo la katikati walikuwa na watu wengi, walikuwa na Duke Abuya, walikuwepo na Bala Conte, ambaye Bala Conte jana mechi ya jana alikuwa ana accuracy, yani katika wachezaji ambao walikuwa na accurate kubwa, Musa Bala Conte alikuwa na accuracy ya 6.5, kwa maana alikuwa na intercept mipira, alikuwa amefanya ball recovery nyingi, kwa maana alikuwa amepewa majukumu na kocha. Watu walikuwa wanamuona kama vile hafanyi kazi nyingi, akiwa kila mpira unapopotea unamuona Musa Bala Conte yupo. Kwa hiyo Azam FC walibadilisha mbinu baada ya kuona katikati wamezidiwa, wakaanza kutumia mipira ya pembeni ambapo. Asante sana sauti ya maadili H Malika. Lakini tukirudi kwako Masas Finest Nice, hapo kwenye swala la Musa Bala Conte, jana yeye ndo alifanikiwa kuibuka kuwa man of the match. Je, unaona alistahili kuwa man of the match wa mchezo huu wa finali? Of course alistahili kuwa man of the match. Ukiangalia rate ya wachezaji ambao wamecheza vizuri, uwezo kaacha kumtaja Musa Bala Conte, alikuwa na rate ya 6.5 kama sikosei, akifuatiwa na Jafet Kitambala Bola ambaye alikuwa na rate ya 5 something. Kwa hiyo unaangalia hapo uwiano wa rate na mchezaji ambaye amefiti ni Musa Bala Conte. Kwa hiyo alistahili kuwa man of the match, na ukiangalia alikuwa kwenye good performance so far. Sawa kwako Nice. Kwa sekunde moja unadhani kwamba kiwango cha Musa Bala Conte ambacho alikionyesha katika mchezo wa jana inaweza kawa ni sababu ambayo inaweza kuwashawishi viongozi wa Dar es Salaam African kumbakisha Musa Bala Conte kwa dirisha hili na kumtumia katika msimu ambao unaoendelea? Kwa sekunde moja kwako Nice. Kweli nice gani.
anastahili kubaki. Anastahili kubaki. Asante sana. Huyo ni Nice Masas Finest, tulikuwa nami Mafia Finest. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuja kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo.